huu ni mtu wa biashara wa kahawa. Sasa this is a business coffee tree. Sasa huu mti unapotaka kuchola lazima uangalie malengo yako ni kwa juu. Kwenye malengo hapa inaonyesha unataka kuwa na uzalishaji ukilinganisha na hii hali iliyoko na sasa. So you start in the middle whereby you will show what is your vision that you want an increase in coffee production, and below on the trunk it shows where you are now, where production is very low. Sasa wakati huu unafanya mipango hapa juu, kitu cha kwanza ambacho nitakiwa kufanya ni kuangalia kwenye mizizi shughuli zako ambazo unazifanya. So in the roots you will show those activities which you are doing or work that you are doing. Kwa upande huu tunaweka shughuli zile ambazo au tunatoa zile zile rasilimali ambazo mtu anazo ambazo hazihamishiki, kwa mfano kama ni shamba. So on the left hand side of the roots you show the fixed resources, for example a plot, nyumba, a house, msitu, a forest. Kwa hiyo na vinginevyo ambavyo unaweza kuvichora kama unalo, etc. Kwa hiyo upande huu tayari utaorodhesha zile mali ambazo unazo ambazo haziwezi kuhama. So on the left hand side, as I said, that that is the side of fixed resources. Ukija hapa katikati, in the middle, kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya kwanza hii na hii hapa ya pili. So it's also divided into two. Sehemu ya kwanza itaonyesha shughuli utakazokuwa unazifanya. On the left hand side will show the activities which you will do. Kwa mfano hii hapa inaonyesha mtu amebeba majani kwa ajili ya matandazo. For example, that person is carrying some grass or mulching. Huyu hapa anafanya kazi ya kulima. And that person is cultivating. Na huyu anafanya hili kifaa kwa ajili ya kupulizia madawa. So this that person is doing a business for spraying the farms. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya shughuli zitakazofanyika kwenye shamba. So those are the activities which will be done on the farm. Upande huu unategemea mafunzo utakayopata kwa ajili ya kuboresha. So on the right of the same route, those are the activities which the activities which you training that you expect to get. Unaona hapa kuna kama huyu Linda anatoa mafunzo kuhusu shughuli za kilimo. So that is Linda a training or facilitating on issues of agriculture. Huyu hapa tunaona ni mtaalamu wa kilimo kama bwana shamba, yeye anatoa elimu ya shughuli za kilimo. And that is the agricultural officer who is training farmers on different agronomic activities. Hapa ni makampuni ambayo unategemea yatatoa elimu kwako kama kuna kufunza kahawa, faida mali na CMS. Those are the companies which you expect to get training. That is Tutuze Kahawa, Faida Mali and CMS. Kwa hiyo ukishaonyesha hizi tayari zitakufanya wewe kutambua mambo ambayo yatakukabili katika kuongeza uzalishaji wa kahawa. So once you have outlined those activities, you can know what will assist you to reach where you want to achieve the increase of coffee. Upande huu wa kulia kwangu huku unaziongeza zile shughuli ambazo zinakuingizia pesa ambazo zitakusaidia kuboresha hizo shughuli za kahawa. On the right hand side you will outline activities or things which will add into higher production of coffee. Tunaona hapa kuna ufugaji wa ng'ombe, for example keeping cattle. Kwa hiyo ng'ombe huyu atatoa pesa ambazo zitasaidia kuboresha hii kahawa. So from keeping cattle you will get more income which will also help to improve our coffee. Na huyu kuku anatoa vile vile kipato ambacho kinakusaidia kuboresha hii kahawa. And that's poultry which would also have an income which would also help in increase of coffee. Hapa kuna duka. Sasa hili duka likishafanya shughuli ya mauzo unaweza kupata pesa ambazo zitakusaidia kuzalisha hii. And also profit from the shop would also be adding into investing in coffee. Na hii hapa kuna pikipiki ambayo inasaidia ukibeba mtu anakulipa nauli au hela zile utakazopata kutokana na kazi za kubeba watu
And that is a motorcycle for hiring to people or taking people from one place to another, whereby you get money, also investing in coffee. So after outlining those things, you will know what are investments or resources that you require to input in coffee. So on the upper part, you need to look at, you need to make a follow-up of some things. So on the left-hand side, you will continue buying resources which would assist, fixed resources which would assist to achieve the goal of increasing profit. So this would be expenditure of the amount coming from the middle part, that is profit. Upande huu utanunua bidhaa ambazo ukizitumia kwenye shughuli zingine zitatengeneza pesa. And on the right hand side you draw or outline activities which would can be used to invest more on coffee. Mfano hapa amenunua mbolea. For example, you have bought a manure. Kuna dawa. What is that? Poisons. So those are the is it pesticide? Yeah, pesticide. How do you vile vile amenunua pa tena ng'ombe ambaye anategemea huyu ng'ombe kwa njia hii atatoa maziwa hiyo tayari italeta kipato kwa mara ya pili. So you would also add more keto. Vile vile amenunua kuku, amenunua tena kuku ambaye ndiye anatoa mayai, more poultry. Ameongeza kipige nyingine aje kuongeza kuongeza mayai uzalishaji. He has a and that is a motorcycle which could be used to invest more on the business. Upande huu utanunua tena bidhaa au vitu ambavyo vyenyewe vitabadilishwa kwa vitu vingine kuleta pesa ambazo zitakuongezea kipato. So on the right hand side you draw things or activities which would help you to get more income. So it's like reinvesting. So for example, you buy manure which would also be applied in the farms and then you get more income. Pesticides which will be used then on the coffee farm. Utanunua ng'ombe ambaye akisha mfuga atatoa maziwa, ile maziwa utapata pesa. So from the cattle also you can get milk which you can sell and get more income to reinvest back into coffee. Utanunua kuku kutoka sasa mayai yale tayari unapata na pesa. Also poultry, you'll get eggs and do the same. Hapa atanunua tena pikipiki ambaye na yeye inaendelea kuleta tena uzalishaji pesa pale. So you'll also buy a new motorcycle which would get more income. So the activities on the right are the ones which would produce an income which can be used for investing back into business or use they are being used in the family. So from the sources, the increase of coffee, that person would also invest in other businesses, more investing on other business, not only depending on coffee. So in the middle you'll see the activities which will not bring any income in the family, but they are important for improvement of life. So you also see that he has built a bigger house, a beautiful house.
tuleta mtoto shule. He has taken his kids to school. Ameweka account bank. Amefungua, he has opened an account. Ameanzia mashamba mengine tena makubwa, kahawa makubwa. He has started a coffee, a bigger or more coffee farms. Sasa kwa kufanya shughuli hizi, haya ni huyu mtu amepanua kiuchumi. So through doing those activities, he has high up his economic level. There's a healing soko ambalo aliyotumia sasa hivi hapa ili kuangalia aliyopiga hesabu kwenye soko lake la uzani kahawa. Hii ni sehemu ya soko ambayo tunajaribu kupiga hesabu. Huyu mtu alipata kahawa kilo 400, bei yake ilikuwa shilingi 400. Wewe mauzo ilikuwa ni milioni 1.6. Okay, so on the upper part you see that we are trying to calculate how much a person can get from from coffee. So they have calculated that 1 kilo of a coffee is 400. So you get 1.6 million Tanzanian shillings. Sasa baada ya kupata hizi pesa akawa amefanya matumizi hayo. So that is an income from the coffee. Now he would invest on the activities that he said previously. Kwa hiyo matumizi yake kama anavyoelezesha hapa ilikuwa alipata milioni 1.6. So the income was 1.6 million. Alitumia milioni 1.6. So his expenditures are 1,320,000. So he has remained with 220,000. So 1.3 million was the expenditure from things he said previously, investing back and some other activities in the household. So by using this diagram of coffee, it can show that coffee can be a sustainable income of any household.